Mimi ni mkaaji wa hapa Kitengela. Na ile kitu imetukasirisha, sijui Kenya imekuwa aje. Vijana wameanza kuuana ovyo ovyo. Saa hii vijana hao mwenye ameuliwa saa hii ameuawa juu ya PS. Juu walikuwa wanapigania kwa PS. Kwa PS ni hizi game zenye watu wanacheza za gaborin. Wacha tuongee ukweli. Hizi za gaborin. Alafu kitu ingine, baada ya polisi wakuje waangalie kwanza mwenye amechinjwa ama amekufa, wajaribu kumuokoa, wanashika wezi, wanaenda wananyamaza, watu wamejaa huko ndani, hata evidence isha haribika.